Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko na athari zingine za masika ya hivi karibuni imefikia watu 291 huku watu wengine 75 wakiendelea kutafutwa. Haya ni kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura ambaye aliripoti kwamba vifo viwili zaidi vimerekodiwa katika saa 24 zilizopita huku watu 188 wakipata majeraha mbalimbali. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko na athari zingine za mvua kubwa ilionyesha hivi majuzi imefikia watu 291, nao watu 75 wakiwa bado hawajulikani waliko. Kulingana na mnenaji wa serikali nchini Isaac Mwaura, amesema zaidi ya hayo watu 188 wamepata majeraha. Haya yote yakiwa ni kufuatia athari za mafuriko. Vilevile mafuriko yanayoendelea yamesababisha kaya 55,631 kukosa makazi na kuathiri takriban watu 278,155. Aidha, Mwaura amefichua kuwa visa 53 vya kipindupindu vimeripotiwa na visa vingine 54 vya ugonjwa wa kuhara damu vimeripotiwa katika gereza la Nyeri JK Prisons. Hayo yakijiri katika kaunti ya Kirinyaga, zaidi ya watu 5,300 katika kaunti hiyo waliokimbia makazi yao kutokana na mafuriko wamepokea chakula cha msaada ili kuokoa huku wakipanga kurejea katika makazi yao ya awali. Katika hafla hii iliyoongozwa na Katibu Mkuu Harsama Kero, amesema usaidizi huu utagawanyishwa katika maeneo bunge 5 ya kaunti hiyo. Kaunti yetu karibu kila sub county imekuwa affected na hiyo jangwa la mafuriko, na serikali tumeweza kulete magunia 1,048 za mchele katika kaunti za Kirinyaga siku ya leo. Pia tumelete gunia 990 ya maharagwe hapa na non-food materials, zile blankets, mattresses, vifaa za jikoni kama sahani. Watu wa Mwea, ukirudi mwambie waziri kwamba wamefurahi kwa kumbuka, na pia rais sisi tutamwambia, kwa sababu kama mimi niko naye na safari kesho kwenda Rwanda. Ni seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango na mbunge wa kaunti hiyo Jane Njeri. Kwa hivyo mimi nataka niseme nikiwa hapa Mwea, na hawa watu wa Mwea PS wamesema ya kwamba hii chakula hawajatosheka. Ama mmetosheka? Mnaweza taka chakula ingine na usaidizi ingine huo wowote. Kwa hivyo bwana PS, sisi tunakutuma pale, na tunajua nitaambia pia president na deputy, hawa watu wa Mwea wanataka usaidizi. Kama kuna mahali kunahitajika affirmative action hapa Mwea, barabara ukizunguka hapa Mwea hawana. Ukizunguka huku Mwea unakuta ya kwamba wako na matatizo mengi sana. Na watu wa Mwea kila mwaka wa uchaguzi wanajitokeza wanapiga kura. Kwa hivyo maanake hii serikali ni yetu, lazima watu wa Mwea wanufaike. Watu wametuacha, barabara zimeharibika, madawa tumekosa, marazi hatuna, chakula hatuna, chenye tumebakisha nayo, na hiyo ni kwa sababu ya kudura yake Mwenyezi Mungu ni uhai peke yake. Na ndio leo tunaonyosha mkono wa kuomba msaada zaidi kutoka kwa serikali ya William Ruto, na sana sana kutoka wizara ulioko ndugu yangu. Mgeni wetu heshima
our PS, we lost 6 people in Kirinyaga County. And the 6 people we lost is mainly as a result of drowning. Watu wameingia kwa mto wakitaka kuvuka wakabebwa na maji. So we lost a total of 6 people in this county. Na tulikuwa na 1 injury, mtu mmoja. Na pia tumeweza kupoteza ng'ombe moja katika hizo floods na kuku kadhaa. GTN Samoja, jina langu ni Gitonga Dweli.